Rais William Ruto wamemsuta waziri wa mambo ya ndani Dkt Fred Matiangi na katibu wake Dkt Karanja Kibicho kwa madai ya utoaji wa vitambulisho kwa wakazi wanaotoka kwenye ngome za kisiasa za William Ruto ili kumzuia kupata kura zitakazomwezesha kutwaa urais kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kosgei Sato na mengi zaidi. Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargia amesema kuwa serikali ina njama ya kugandamiza utoaji wa vitambulisho katika sehemu zinazomuunga mkono William Ruto, akisema hatua hiyo ni kinyume cha sheria na inawanyima Wakenya wa maeneo hayo haki zao za kidemokrasia. Kuna njama katika serikali kuu, akina Matiangi na akina Kibicho wanawaachilia IDs ambazo zinaenda kwa ngome ya ODM, lakini wanakataa kuleta IDs kwa regions ambazo wanaunga mkono wa naibu wa rais. Tunataka tuambie Matiangi na Kibicho, hatupangwingwi. Wakenya wote wako na haki ya kupata ID, kupata kura na kuchagua viongozi. Kuhusiana na mswada wa vyama vya kisiasa uliopitishwa na bunge la kitaifa na lile la seneti na kisha kutiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta kuwa sheria hivi majuzi, Cherargei amesema kuwa watapeleka kesi mahakamani kupinga uhalali wake. Kwa hiyo mambo ya Political Parties Act ambayo ilipitishwa kwa kifua kwa National Assembly na the Senate, tunapojipanga kuelekea mahakamani to challenge that illegal and unconstitutional law because it contravenes Article 37 and 38 on political rights. Kwa upande wake, Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata amesema ana imani kuwa mrengo wao utaibuka na ushindi katika uchaguzi mkuu na kuwarai wakazi wa Nandi kujisajili kuwa wapiga kura na kujitokeza kwa wingi ili kumpigia kura William Ruto kuwa rais wa taifa la Kenya pale uchaguzi mkuu utakapowadia. Tunafurahia venye tumeona kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, kiongozi Wetangula, wamemtoroka ile mtu wa kitendawili wakakuja kwa UPA. Hiyo inamaanisha ya kwamba hii uchaguzi tutamaliza kesho, hatutaka ishaisha. Bora hii watu wa hapa Rift Valley muweze kutokea kwa wingi wakati wa kupiga kura. Watu wa Mlima Kenya bila shaka tutatokea 100% kuunga mkono William Samoei Ruto. Nikiripotia Lookup TV kutoka kaunti ya Nandi, mie ni Kosgei Sato. Naam.